Mtazamaji, maafisa wa polisi eneo la Kasarani wanamzuilia mwanamke mmoja anayedaiwa kupanga kumuuza mtoto aliyedai kuwa ni mjukuu wake kwa shilingi laki pekee. Christine Masika alikamatwa alipojaribu kumuuzia afisa wa usalama mtoto bila ya kujua. Na kama mwanahabari wetu Gatete Njiroge anavyoarifu ni kuhusu mtego wa polisi dhidi ya mama huyo. Jumapili adhuhuri katika barabara ya Eastern Bypass, wanadada hawa wawili wanatembea huku mmoja akiwa amebeba mtoto. Usilojua ni kuwa hii si ziara ya kawaida, bali ni safari ya biashara haramu, kwani anayebeba mtoto ana nia ya kumuuza, huku anayetembea naye ndiye amemtafutia mteja wa kununua. Moja kwa moja wanaelekea hadi katika sehemu ambapo wanunuzi, mke na mume wameketi, wakisubiri kununua mtoto huyo wa siku tano. Usilojua ni kuwa wanunuzi ni maafisa wa polisi waliodokezewa. Chenye hatutaki ati tukishamalizana then mtu atajitokeza tu. Unajua yeye alikuwa tuna Kasarani. Yeye alikuwa anasema ni boy. Anataka hiyo pesa. Ati hiyo bei ni ya gari. Anataka ongezewe mpaka pesa ngapi? Anataka 350. Mnunuzi anauliza kuhusu mamake mtoto. Na hapa ndipo anafichuliwa na mshukiwa Christine Masika kuwa ni mwanafunzi. Mama ya mtoto anafanya kazi gani? Kazi na ni mwanafunzi. Ni mwanafunzi. Years. So deal unafanya na mama mtoto ama ni mama ya mama mtoto? Mtoto akasichana kamejua hivi. Mimi nimekuja na mtoto, niende nimpeleke children's home. Oh, yes. Akuli ani agro na huko. Hivyo ndio huko. Na mama yake? Mama yake ndiye anajua. Mnunuzi anataka kujua iwapo angehitaji mtoto mwingine angepata, na hili ndilo lilikuwa jibu. Sasa nione kwa hiyo group yetu, sijui mtu alikuwa anataka mtoto msichana ama akona mtoto. Ni group ya WhatsApp ya biashara. Anaelekezwa kwa gari kupokezwa shilingi laki tatu na kupewa ahadi ya kuongezwa shilingi laki moja katika mkahawa moja eneo la Roysambu. Wakaondoka kuelekea Roysambu. Asijue mwisho wa safari ni kituo cha polisi cha Kasarani. Mtoto alikuwa nauzwa 400,000. Na kulingana na ile habari nilikuwa nimepata ni kwamba hapo mbeleni kuna mtoto mwingine msichana alikuwa ameuzwa 300,000. So bado tunafuatilia ndio tutake kujua yule mwenye aliuzwa 300,000 ni wanani na ako wapi, mwenye kununua ako wapi. Cha kushangaza zaidi ni kuwa Masika alidai kumpata mtoto huyo ndani ya basi akisafiri. Mtoto sikuchukua bila ruhusa. Nimekwambia mama mwenye mtoto alishuka Narok na akurudi kwa gari. And I was the one next to her. Na nilikuwa akaniambia niende nikojue nirudi. Akurudi kwa gari. Masika sasa akiwa ni mgeni wa serikali anayesubiri kufikishwa mahakamani. Mtoto aliyeokolewa ametafutiwa mahala pa kuishi, huku uchunguzi ukiendelea. Baada ya kukamatwa kwa mshukiwa Christine Masika, kitendawili sasa ni kwa maafisa upelelezi kuweza kujua aliko mamake na kujua ni vipi mshukiwa aliweza kumpata mtoto huyo na kumleta hadi jijini Nairobi na kuingia katika njama ya kutaka kumuuza. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen, katika kituo cha polisi cha Kasarani.